Na sasa mtazamaji, mwanahabari wetu Dorothy Musyoka anatuarifu yale yaliyotokea katika kaunti tofauti tofauti. Huku mvua ikiendelea kushuhudiwa nchini, mbunge wa Mwea Miri Mwaingi ameitaka serikali kupanga upya mamlaka ya kitaifa ya umwagiliaji NIA, huku akilaumu usimamizi huo kutokana na mafuriko katika skimu ya unyunyiziaji maji ya Mwea. Akizungumza katika chuo cha kiufundi cha Mwea huko Gadhigiriri, mbunge huyo ametoa wito kwa Rais Ruto kuingilia kati na kuunda usimamizi mpya kwa madai ya kuzembea kazini mwao. The day the president will reorganize National Irrigation Authority, even the yield, the amount of rice we get from this Mwea scheme, from Mwea scheme, will increase. Kwingineko katika eneo la Edhi, kaunti ya Laikipia, viongozi wa eneo hilo wakiongozwa na mbunge wa Laikipia Mashariki Mwangi Kiunjuri na mwenzake wa Laikipia Kaskazini Sara Korere wamewahakikishia wakazi kuwa watashughulikia swala la usalama kufuatia visa vya wizi wa mifugo. Ushirikiano tunaujua, na kwa hivyo watu wasianze kulia tukiingia mashinani. Usilie, manake yeye ni kijana yako na unajua ile kazi anafanya na usemi kwa serikali. Vile vile wakazi kutoka Edhi wameiomba serikali kuimarisha usalama kwa kuongeza idadi ya maafisa usalama ili kuimarisha usalama katika maeneo hayo. Kwa sababu sisi tunataka kuongezewa NPR, na hiyo tumekubaliana vijana wetu wa hapa waombee bunduki ya NPR. Shindana na mjinga kwa werefu and we will defeat them. Kama tunatumia usalama wa maili nane, tuongezwe police station nyingine hapa mjini. Katika kaunti ya Kisii, wakazi wa kaunti ndogo ya Masige wanalilia haki kwa wanafunzi wawili waliovamiwa na mmoja kuuawa huku mwingine akijeruhiwa na watu wasiojulikana. We want justice for Kerubo. We want justice for Sharon. Hao ni watoto wa maskini. Hao hawana gari kama mimi. Hao si kama wao, kuna mshahara kubwa. Hata hivyo, kulingana na naibu kamishna wa kaunti hiyo Josh Abongo, washukiwa wawili walikamatwa kwa madai ya kuhusika na tukio hilo, huku akitoa wito kwa wakazi hao kushirikiana na maafisa wa usalama ili kuwakamata washukiwa zaidi. Dorothy Musyoka, Runinga ya KU.